Kwa majina naitwa Cornelius Ndikila kutoka kampuni ya Ligzio ambayo tunasambaza vyeo vya SATO. Sisi tumekuja hapa Mbarali kwa lengo moja. Hii program tunashirikiana na UNICEF kwa lengo la kufundisha mafundi na kuinstall kwenye taasisi kama shule au health facility center. Kwa hiyo lengo moja ni kwamba tunafundisha mafundi ili wajue jinsi ya kupachika hivi vyeo vya SATO. Watu wanavipenda vyeo vya SATO, lakini kunakuwa na shida ya jinsi ya kupachika vyeo vya SATO. Kwa UNICEF wakaja na lengo la muscle training ambayo tunafundisha mafundi kila wilaya ili kwa ajili ya kuinstall vyeo vya SATO. Lengo moja kwamba ili hata wakijenga kwenye kaya waweze kuwa na vyeo vya SATO viweze kuwa bora zaidi.